Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa ni maeneo machache tu ndio yalipata mvua nyepesi hadi saa 3 asubuhi leo. Na hali ya anga inaonyesha upungufu wa mawingu katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na wakati huo usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yaliyo mengi ya nchi yatakuwa na yenye hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya leo. Wakati siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya pwani ya kaskazini zaidi katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, pia maeneo ya jiji la Dar es Salaam kwa pwani kutakuwa na mvua nyepesi. Na upepo wa bahari unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki. Kwa wastani hali ya bahari unatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Maeneo yenye minuko hususan maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, pia maeneo hayo tunatarajia kutakuwa na mvua nyepesi. Wakati maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia maeneo hayo yote yatakuwa na yenye hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na upepo wa ziwa Victoria unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 hadi 40 kwa saa kutoka kusini mashariki. Na hali ya ziwa Victoria unatarajia kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Wakati maeneo ya magharibi mwa nchi tunatarajia maeneo hayo bado kutaendelea kuwa na hali ya baridi katika sehemu chache. Pia katika maeneo ya kati ya nchi, maeneo hayo tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Wakati Morogoro tunatarajia kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi tunatarajia kuwa hasa katika maeneo ya mkoa wa Mbeya, hali ya baridi inatarajia kuendelea katika baadhi ya maeneo hasa sehemu zenye minuko, lakini maeneo mengine kutakuwa na hali kama unavyoona katika ramani hii. Pwani ya kusini tunatarajia kuwa maeneo hayo kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Wakati upepo wa bahari katika maeneo ya pwani ya kusini utarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini mashariki. Na hali ya bahari katika maeneo ya pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Vifuatavyo ni viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 38 katika jiji la Khartoum nchini Sudani. Hadi hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane, asante na usiku mwema.